the Senate, Senator, Governor, the Right Honorable Kingi. Familia ya mwenda zake, kanisa na waombolezaji wenzangu, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya bunge la Senate, kwa uchungu na huzuni kubwa tungependa kupeana risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake. Kifo ni kifo, lakini hakuna kifo cha uchungu kushinda kifo cha ghafla. Hadithi tulioambiwa ni kwamba Mheshimiwa Were alitoka bunge akielekea nyumbani, na katika harakati ile akauawa kinyama. Ni kifo chenye uchungu mkubwa. Kwa wajane letu ni kuombea Mwenyezi Mungu awafariji, afanye wingu hili la huzuni nyingi alifanye jepesi, angalau muweze kulimudu. Wahenga wanasema kwamba mti mkubwa ukianguka makinda ya ndege huyumba, na bila shaka Mheshimiwa Ong'ondo Were alikuwa shina kubwa kwa familia hii. Kuondoka kwake kutafanya familia hii itayumba kiasi. Kwa hivyo letu ni kuombea Mwenyezi Mungu na kuwapatia bega la kuegemea wakati huu mgumu, ili wingu hili la majonzi lipite kwa kasi. Kilichobaki ni kujua haki na ukweli. Ikiwa kweli tulimuenzi na kumpenda Mheshimiwa Were, ukweli lazima tuambiwe. Ni kitu gani, ni nani aliyefadhili mipango ile iliyomfanya Mheshimiwa Were apoteze maisha? Kwangu mimi, hata siangalie wale vijana waliokuwa nayo bunduki. Kwangu mimi ni nani aliwatuma vijana hawa kuchukua maisha ya Mheshimiwa Were? Manake wazungu wanasema kwamba I felt pain not because of the arrow that hit me. I felt so much pain after knowing who actually released that arrow. Hatutaki kuambiwa hawa vijana wapelekwa kotini halafu kesi ishie pale. Lazima tujue hawa vijana walitumwa na nani. Manake yule ndiye gaidi mkubwa na ndiye adui mkubwa wa familia hii. Na ikiwa anaweza kutuma vijana kumuua Were, kesho atatuma vijana kuniua mimi na kukuua wewe. Kwa hivyo lazima yule mhalifu mkuu aliyetuma wa vijana awekwe mbaroni na haki itendeke. Sifa nyingi zimemiminwa hapa kwa Mheshimiwa Were, lakini ile sifa ambayo inamtofautisha Mheshimiwa Were na watu wengi, hususan wafuasi wa chama cha ODM, ni kwamba Mheshimiwa Were alikuwa na heshima na mtiifu mkubwa wa chama chake na hususan kiongozi wa chama. Ukiangalia misemo yake Mheshimiwa Were, hotuba zake zote, ni kwamba hakuna siku hata moja alikiuka wala kwenda kinyume na mwelekeo ambao baba alipeana. Hiyo ni sifa ambao si wengi tuko nayo. Manake tumeona mara nyingi sana, hususan hivi majuzi, kwamba baba amepeana mwelekeo wa kwenda upande huu, lakini tunaona wanachama wa chama hicho wanakiuka kauli ya mzee. Jifundisheni kutoka kwa Mheshimiwa Ong'ondo Were. Alikuwa na ile heshima ya askari. As a soldier, when your superior says yes, you salute and say yes. That is our brother who is today laying in the casket. Kwa hivyo changamoto ni kwenyu. Kiwiliwili chake kitatingisika sana katika kaburi iwapo
mtasimama na kukiuka mwelekeo ambao kiongozi wenu wa chama amepeana. Tumepoteza mbunge mkakamavu, tumepoteza mbunge alopendwa na watu wake. Kwa hivyo kwa wakazi wa Kasipul, wakazi wa Homa Bay, tunasema pole, tunasimama na ninyi wakati huu mgumu, na letu ni kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuhifadhi roho ya mwenda zake pahala pema peponi. Asanteni sana. Basi mtaniruhusu nimuite kakangu ambaye ni mbunge wa bunge la kitaifa, si mwingine